Kila mwaka wakulima wa mpunga barani Afrika hufanya jitihada kubwa ili kupata mazao bora. Kati ya changamoto wanazokumbana nazo ni magugu. Magugu hutatiza kutayarisha shamba kwa shughuli za ukulima. Magugu vile vile hutumia madini na maji ambayo yangenufaisha mimea yako. Jambo hili hupunguza zao lako. Kama tujuavyo, kutumia njia mwafaka ya kuzuia magugu huongeza zao lako kwa 50%. Kwa hivyo, inafaa tulichunguze jambo hili kwa makini. Katika sehemu hii, tutajifunza njia mwafaka ya kuzuia magugu. Tutatilia mkazo ukulima wa mpunga katika maeneo ya bonde na hata mashamba yanayohitaji kumwagiliwa maji. Lakini baadhi ya kanuni zinazofuatiliwa pia zaweza kutumika katika mashamba yaliyo katika nyanda za juu. Kwanza kabisa, magugu yote sio sawa. Kutambua ni magugu gani ya kudumu na magugu ya msimu ni jambo la maana, kwani litakuwezesha kuchagua njia mwafaka ya kuzuia magugu. Kuna tofauti gani kati ya magugu ya kudumu na magugu msimu? Kwa ufafanuzi kidogo, magugu ya msimu huishi kwa muda usiozidi mwaka mmoja na yakishaota mbegu hufa. Kwa hivyo ni dhahiri kuondoa magugu kabla hayajatoa maua. Magugu ya kudumu huendelea kunawiri kwa muda mrefu baada ya upanzi, hata kwa miaka mingi. Magugu haya yana mizizi maalum ambayo huiwezesha kukua na kunawiri hasa wakati wa kupalilia. Ni vigumu kuangamiza magugu ya kudumu kwa kutumia njia za kawaida. Ili kuangamiza magugu haya, itakubidi kung'oa mizizi yake. Alhamdulillah. Mbisika duanye fola. Ni sanji fola damnena. Mekalola. Le 15 me. Sanji minu bena. Nashukuru Mungu kwamba naweza funza vijana mambo kadha. Wakati msimu wa mvua unaanza, mwezi wa tano, anza kutayarisha shamba. Ukiwa na magugu haya ya kudumu, diga katika shamba lako, mizizi yake itangolewa na kuwa nje baada ya kulima shamba. Lakini hiyo haitoshi. Kisha, unang'oa donge la udongo ukitumia jembe ndogo. Baadaye unatoa mizizi na kuibonda bonda. Wengine huchukua magugu kwa vikapu na kutengeneza makusanyiko makubwa. Baada ya majuma mawili ya kuchomwa na jua, makusanyiko haya huchomwa na kufanywa mbolea. Hii ni njia moja ya kuzuia diga. Aiwa ka diga kele oroni doyaye oile konona ta doyi. Kama unaweza panda mara tatu kwa mwaka, hutashambuliwa na magugu sana. Baada ya mahindi, tunapanda mpunga, ukifuatiwa na viazi. Ukifanya hivi, utazuia diga na magugu mengine ya kudumu. Sasa kwa vile tunajua aina tofauti za magugu, tutazame mambo tofauti yanayopunguza kuenea kwa magugu. Njia mwafaka za kuzuia magugu huanza kabla ya upanzi wa mpunga na unahitaji mpangilio barabara. Kwa ujumla, utazuia magugu kwa kutayarisha shamba lako kwa uangalifu, kusafisha mifereji ya kumwagilia shamba maji na kwa kutumia mbegu nzuri na safi. Kuongeza mpunga wako nguvu ili iweze kustahimili magugu. Kuweka maji katika shamba hadi ifurike wakati hujapanda. Na mwishowe kupalilia ukitumia aidha mkono, vifaa au dawa. Ili kuzuia shamba kuingiliwa na magugu, tayarisha shamba lako kwa uangalifu.
lima kwa uangalifu, sawazisha na mwaga maji kwa wingi hadi mafuriko. Kulima huzika magugu kwa kiwango ambacho haziwezi kumea tena. Pia hung'oa magugu, kisha magugu hunyauka na kufariki. Magugu vile vile huangamizwa unapoweka maji katika shamba hadi mafuriko kwa muda wa majuma mawili. Lakini mafuriko kufanikiwa ni lazima shamba liwe limesawazishwa barabara. Kama kuna sehemu ya shamba ambayo haijasongwa na mafuriko, magugu yatamea pale na baadaye kuenea katika sehemu nyingine za shamba. Iwapo una njia mwafaka ya kutunza maji, basi unaweza kulowesha shamba hadi mafuriko kwa muda mfupi baada ya kutayarisha shamba kwa mara ya kwanza. Baada ya kuyaondoa maji na magugu yakishaanza kuonyesha ishara ya kukomaa, unaweza ukalima shamba lako tena ili kuangamiza magugu yote. Kisha weka maji katika shamba hadi mafuriko kabla ya kupanda mpunga. Njia hii ya ufundi hupendelewa sana katika mashamba ya kumwagiliwa maji yaliyo na mpangilio mzuri wa kupata maji. Kwa hivyo hatua ya kwanza katika kuzuia magugu ni kutayarisha shamba kwa uangalifu. Shamba safi ndio chanzo cha zao bora. Kwa sababu magugu huenezwa na mbegu, ni dhahiri majirani wayatunze mashamba yao barabara. Wacha tusikilize vile wakulima wa mpunga katika kijiji cha Zeguzo waliobuni sheria kuhakikisha kwamba mashamba yote ni safi. Tulibuni sheria za kugawanya mashamba. Yeyote ambaye halitunzi shamba lake vizuri anaadhibiwa kwa kutozwa faini ya CFA 5,000. Mkulima asipojimudu kwa mwaka wa pili, yeye hunyang'anywa shamba lake na linapewa mtu mwingine. Sasa wakulima wote wanahitaji kuhakikisha kuwa mashamba yao ni masafi. Na sasa ukulima wa mpunga umeongezeka. Baada ya kubuni sheria hizi, wakulima wengi waliboresha ukulima wao na wanajua kwamba kama shamba halitunzwi vizuri, halitatoa mazao mazuri kama vile shamba safi. Hakuna anayetaka kuachwa nyuma. Kufikia sasa tumejifunza kwamba magugu yanaweza kuenea kupitia kwa mbegu na vile vile kupitia kwa mizizi, hasa tunapozungumzia magugu ya kudumu. Pia tumejifunza jinsi tunaweza tukapunguza uenezaji wa magugu kwa kutayarisha shamba wakati unaofaa kwa njia inayohitajika. Na kwamba ni muhimu pia kusafisha mifereji ya maji na kando kando mwa shamba, kwa kuwa mbegu za magugu huweza zikafikia katika shamba lako kupitia kwa maji na hata upepo. Ni dhahiri kusafisha mifereji ya maji kabla ya kutumia maji ili kuweko mafuriko katika shamba. Hii itahakikisha kwamba mbegu zilizoko katika mifereji hazitafika katika shamba lako. Kwa hivyo mbegu za magugu hupatikana kwa njia tofauti. Lakini je, wajua kwamba pia unaweza ukazipanda mbegu za magugu zikiwa zimechanganyika na mbegu zako za mpunga? Hakikisha kwamba umepanda mbegu safi zisizochanganywa na mbegu za magugu. Tumia mbegu zenye afya ambazo ziliwekwa katika gala baada ya kuvunwa na kukaushwa vizuri. Hizi mbegu humea vizuri. Mbegu za hali ya juu pia huota mimea ambao unaweza kustahimili dhidi ya magugu. Wakati unapopanda mpunga mbegu moja kwa moja katika shamba lako, unaweza ukafanya mambo yafuatayo kusaidia mbegu. Weka mbegu katika maji, ondoa zile zinazoelea na uziache usiku kucha ndani ya maji zipate kuloa maji. Inapofika asubuhi, ziondoe mbegu katika maji. Acha ziote kwa muda wa siku mbili. Sasa hebu tuangalie vile unaweza kusaidia mmea wako zaidi ili upate nguvu dhidi ya magugu kwa kuchagua aina ya mbegu zinazofuata mtindo bora wa upanzi na uzito. Kuna aina ya mbegu ambazo humea vizuri katika shamba lililolimwa. Aina hii ya mpunga unayomea vizuri mapema katika shamba lililolimwa hustahimili magugu vyema. Ukiwa na majirani unaweza ukajaribu aina tofauti za mbegu ili ujionee matokeo yake.
Mmea wako unaweza ukastahimili vyema dhidi ya magugu. Iwapo utahamisha mbegu au kuzipanda mbegu moja kwa moja katika shamba lililo na maji yenye kina kifupi au machache. Kuzipanda mbegu ambazo zimekwisha chipuka baada ya majuma mawili hupatia mmea muda mzuri wa kukua kabla ya magugu. Na kama huna muda wa kutosha wala wafanyikazi, basi panda mbegu zako maalum au mbegu zilizooteshwa moja kwa moja katika shamba. Katika njia hizi mbili za upanzi, wingi wa maji utapunguza kuweko kwa magugu na kuupatia mmea wako nguvu dhidi ya magugu. Na vile unavyozidi kuacha nafasi zaidi katikati ya mmea, ndivyo unavyozidi kupatia magugu nafasi ya kustawi. Hata hivyo, ukipanda mbegu zako kwa karibu sana, huenda ukapata zao duni. Katika maeneo ya nyanda za chini, mbegu zinaweza pandwa hata baada ya kila sentimita 15, lakini wakati mwingi sentimita 20 ndizo hutumika kama mwelekeo. Jaribu ile mbinu inayokufaa katika maeneo yako. Si mimea mingi inayoweza kukua vizuri palipo na maji. Kwa hivyo maji yanachangia pakubwa kuzuia magugu. Na ikiwezekana, wacha maji yawe shambani hata wakati shamba halitumiki. Mbegu za magugu hazitaweza kuota na kumea iwapo shamba lako daima litakuwa limetiwa maji. Bila shaka itabidi uyaondoe maji wakati wa kuweka mbolea au dawa. Na pia unaweza ukaondoa magugu kwa kutumia mkono, vifaa au hata dawa. Hii itakuwa jambo rahisi iwapo mpunga umepandwa katika foleni. Jambo hili pia litakuwezesha kujua ni wapi kuna mpunga. Na pia, upanda kwa foleni itakuwezesha kutambua magugu na mpunga kwa urahisi, hata magugu yale yanafanana na mpunga. Mpunga upandwa kila baada ya sentimita 15. Hii itakuwezesha kutembea kati ya mimea bila ya kuikanyaga. Unapopanda kwa kutawanya mbegu, mpunga humea kwa karibu sana na bila shaka hutakosa kukanyaga mimea. Wakati wa kupalilia ni muhimu sana. Magugu huwa na uharibifu mkubwa wakati wa majuma wa sita ya mwanzo baada ya upanzi. Lakini unapopanda moja kwa moja, basi utahitajika kupalilia mara ya kwanza baada ya majuma matatu. Huu ndio wakati mmea wa mpunga huwa na matawi manne hivi. Baada ya majuma mawili hadi matatu, palilia kwa mara ya pili. Kwa mpunga ulioatikwa, unahitaji tu kupalilia mara moja hapo mwanzoni. Kumbuka, ni katika ule wakati wa kupalilia au msimu wa kupalilia, ndipo unaweka madini ya nitrogen katika shamba. Hii itaongeza kuchipuka kwa mizizi na kukupatia zao bora. Wakati huu haufai kuwa na magugu katika shamba, kwani mkulima hahitaji kusaidia magugu kunawiri. Siku 15 baada ya kuatika mbegu na kuzipanda kwingine, ni lazima upalilie na kuweka mbolea aina ya nitrojeni. Mpunga humea vizuri. Kupalilia kwa mkono husaidia mmea katika shamba ambalo halina magugu. Mbolea yote hutumika na mpunga. Kama hakuna ushindani kati ya mpunga na magugu, mpunga hunawiri na mazao huwa mazuri. Dawa za kuua magugu pia zinaweza kutumiwa. Kwa kawaida, hizi ni kemikali kali za kuua magugu. Na ni lazima dawa hizi zitumike kwa uangalifu kwani zina sumu kali. Sumu hii inaweza ikadhuru afya yako, mmea hata mazingira. Kuna sampuli tofauti ya dawa za kuua magugu. Na hakuna aina moja inayoweza kuangamiza aina zote za magugu. Ukiamua kutumia kiua magugu, ng'oa magugu yanayokutatiza zaidi shambani na umuulize mtaalamu ni dawa gani ya kuangamiza magugu itayokufaa zaidi. Pia umuulize ofisa wa kilimo nyanjani. Kumbuka, dawa za kuangamiza magugu zafaa kutumiwa kwa makini na uangalifu ili kukunufaisha. Zingatia kwa makini maelezo ya utumiaji kama yalivyoandikwa. Kwa ufupi tu, tumejifunza kuwa magugu hupunguza zao la mpunga,
Lakini hata hivyo sio rahisi kuangamiza magugu kabisa, kwa hivyo zuia magugu kwa kiwango kinachofaa. Na hebu tujikumbushe hatua muhimu ambazo tumejifunza. Kwa uangalifu mkubwa, tayarisha shamba kwa kulima, kupawazisha na kuweka mafuriko. Zuia ueneaji wa magugu kwa kusafisha mfereji au mtaro ya maji na kando kando mwa shamba. Tumia mbegu za hali ya juu na uondoe mbegu mbovu. Tumia aina nzuri ya mbegu na aidha panda mbegu baada ya kuatika au uzitayarishe mbeleni ili ziote kabla ya kupandwa iwapo utazipanda moja kwa moja. Na kumbuka ni rahisi kupalilia mpunga uliopandwa katika foleni. Wacha maji yawe katika shamba hata wakati halitumiki ili kuzuia magugu kumea. Ni dhahiri usiwe na magugu shambani wakati wa kupalilia, kwani huu ni wakati muhimu iwapo unataka zao nzuri. Na hatimaye, zuia magugu kutoa mbegu. Kuzuia magugu ni jambo linalowezekana iwapo tutashirikiana na kubadilishana mawaidha. Bila shaka tukifanya hivi tutafaulu. Lu akhu sagran ni kasasu fasila.